Ndiyo. Nikaona nije kwako Kibonge tushauriane mimi na wewe. Sasa ni madini ambayo. Mume wangu wewe. Nini? Hivi wewe ni aibu kujistuki, eh? Ukavijueni hivi, ukavijueni ovyo, unakavijueni una hela wewe. Mwanaume kuhangaika, eh? Mwanaume kutafuta. Hangaika chakalika kama unajisaidia choo cha mbezi. Unje mimi nitampiga huyo. Kila kikubwa atasema uga ni tayari. Muangalie miguu yake vile. Utafikiri tangulia nakuja. Allah. Allah. Mwanamke wangu mimi aje nzalishe bei za. Anakukosea heshima kiukweli. Ndio tuko nje kwa sababu tunasikia kila sehemu huko. Sasa kwa nini akombe bicho kubwa kama liugali tayari ndo nini? Naenda kumpiga. Huyu kumuuta tu ndugu yangu. Acha mimi niende nyumbani wewe. Sasa unajua tena ndoa haingiliwi. Hamna shida ndugu yangu. Basi tuwasiliane. Haya. Mimi kwani muonyeshe kama mimi sio mtu mzuri. Wangu huyo. La Azizi, niambie nyonga mkali ya nini? Mm-hmm. Wa ubani. Ndio. Mmiliki wa pasoni za moyo wangu. Ndio. Nimenua matunda haya. Unanitoa udenda. Ili mbwase. Odi. Huh? Odi. Odi. Karibu. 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 Odi, odi. Hey, simu huyo. Odi. Karibu, karibu. Odi. Ndugu yangu. Mm. Karibu sana. Vipi mbona kama vile mnacheza sindimba, sielewa, mjetulia tulia. Ah, hamna basi tu. Karibu sana. Ah, pale kwangu bwana nimeangua mapapai. Mm. Nikaona na mimi jirani hapa. Hey. Kibonge mapesa mimi ndugu yangu. Mm. Kwao nikaona nichukue papai moja na nyinyi niwaletee mpate hata kufaidi msimu wa papai. Maana hapa naona mna mapapai moja tu. Ana roho nzuri huyu bwana huyu. Ana baya. Sasa mke wangu, tumuonyeshe tuna sisi la kwetu. Tumuonyeshe. Tumuonyeshe. Mm. Toa tu mke wangu. Huh? Allah. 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 Onja. Onja. Onja bwana. Vipi tena mbona papai kuweka huko? Lina shobo tu lenyewe limeingia. Hapa na nyoni ilikuwa njema vizuri. Eh. Sasa mpango akasema ngoja kidogo aliweke huko. Sio kama kuna oven joto. Uvunde uvunde yani ni matoko ndio uvunde. Sasa angalieni bwana. Unaweza shangaa mkeo anapata mimba papai. Asante, ubarikiwe. Una baya shemlake. Una baya kama nyamwitu. Mm. Una roho nyeusi. Unagawa mapai na kweli huna tatondocha wewe. Odi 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 odi. Ah, ah. Bwana kwema? Kwema. Karibu. Sawa. Shemeji habari? Ah, safi. Kwema huko? Kwema za hapa. Ah, huko safi kabisa bwana. Karibu shemeji yangu. Ah, asante sana shemeji. Umetukuta tumeshamaliza kula shemeji yangu. Ila ngoja kuletea chakula. Shemeji mimi tayari. Nimesha shiba tayari. Sio unatu shemeji yangu. Nimekula shemeji. Yaani ningekuwa sijala wala hata nisingeshindwa kusema. Ah bwana hata kidogo. Mimi tayari kaka. Unapaswa hata utoe si na shemeji yangu chakula hicho. Alafu mbona nyinyi ni watu tofauti sana? Nini? Yaani naona yaani nimekuja tu maana yake nimetoka kazi na ndo mara ya kwanza mara ya pili sio inakuja hapa na mara zote nikija hapo mnanikaribisha sio chakula njoo ule bwana chakula tukakununulia sio chai ndio mimi na soda lakini nina rafiki yangu yule bwana Kibonge yule kama unampata Kibonge mapesa Kibonge mapesa Kibonge mapesa yule kila siku naenda kwake mimi kupiga story sio unajua rafiki tena na pale ni majirani kama yeah. Yeah. Lakini hajawahi hata siku moja kuniambia bwana chakula na sijui hata anakula muda gani yule bwana Kibonge mapesa chakula kabisa yule kaka ni mchoyo yani Kibonge mapesa ni mchoyo usichokijua huwezi ukala chakula ukikanyaga pale kwa Kibonge mapesa huwezi ukala hata siku hii yule kaka hapana afu mbaya zaidi ni yeye na mke wake ndio Lakini sisi hata mwanamume kwa mchoyo mwanamke ingekuwa at least lakini wote. Sasa kama wao ni wachoyo mimi nitawaonyesha. Eh? Nitawaonyesha. Wala wachoyo sana. Mimi nitawaonyesha kama uchoyo mimi nitawaonyesha. Wewe ngoja tu hapa taarifa zangu. Hata na kwako mwanzo wala wachoyo wewe. Una msini zangu. Zinanipeleka mbio. Odi! Adoni ya mulu mungu! Odi! Odi! Kwa mume wangu! Hmm! Haya, kumekucha huku! Yesi, linagungwa huku! Kumekucha! Sanga msa hizi? Sai saa saba hii! Ah! Vipi? Adona mtu mwingine. Hmm! Kisha fiki wale mpumbavu. Ikifika midaa saa saba tu lazima aja. Ndokana nimesema kumekucha. Afu ule utasema kafungiwa kengele. Umeona? Hmm! Puwa lake linanusa.
mtu anakamta saba huko lakini ukisonga ugali huko poa lake. Mnamuna huko. Kula leo kwamba atumzuka. Sasa pale hata kama akija pahali. Naenda kumzuia kwa huko. Mzuia huko huko. Steletus unakumbuka? Naikumbuka. Mboga tayari, mboga bado hapa. Basi sanaambia. Nitakuita basi hapa. Mnashida. Haya kama kawaida. Bye. Vipi ndugu yangu? Mbona kaka tunasukumizana vipi? Ala. Nikusukumaye ndugu yangu. Vipi lakini kwema? Kwema, twende ndani, unachojua. Asa ndugu yangu unalenga? Yaani kuna mida yako tu ikifika juu mjikaji lazima atakuja. Mida gani tena hiyo? Sio mida kama hii mchana mchana hivi. Mida fulani hivi. Ndio mda ambao unakuwa free pale nyumbani, kwa unaona? Ndio. Bas tukae tu tupige story. Amtoe ndani. Sasa ndani mambo mengi huko, mambo zizo kungatangwata ya nini sasa ndugu yangu. Mchana hii? Mimi mbwa wangu achagui muda. Wewe tukae. Afia joto babu. Joto sio da. Joto tukae tu. Bila unalenga. Mishale yako ile ile. Ah, wewe hatari. Mhm. Ya vipi ndugu yangu? Nimeona nije bwana. Ndio. Nataka tushauriane. Kuhusu ile issue ya kansa. Na wewe shauri wako ni mchana tu muda fulani. Ndio sema unapata time. Mbona kama siku yani kama amla. Nakutania ndugu yangu eh. Naona kama unakuwa na kabubuziko wenyewe anasema kabubuziko. Yaani sikuelewi kabisa. Kwa mume wangu wewe. Eh. Kichwa kikubwa kama ugali tayari. Allah. Allah. Sio bwana. Allah. Kipigo nilichompa jana na hakijamtosha. Sasa sikiliza wewe tumeenda nyumbani. Ngoja nikamzibu wewe. Ah wewe acha twende wote tu. Uovu wa familia utaki kuingilia. Naijua hiyo. Naijua. Eh. Nyoko bahati yako. Nyoko wewe leo huli hapa.